Na mshisimila. Na boye. Na boye marzu. Na gaze. Gomai. Na shuke. Asante sana. Asante ni sana. Kwanza nataka kuanza kusema karibuni sana. Karibuni katika ODM. Wale ambayo wamerudi nyumbani. Sasa mimi na furaha. Tulikuwa mkoa magharibi. Kuanzia Jumatatu, Jumanne na jana. Na leo singe kuja pande hii. Manake kesho kutwa tuko na hafla kubwa kule Kisumu. Ukumbusho ya miaka 30 ya Jaramogi. Lakini kaambiwa na katibu mkuu ya kwamba kuna wageni wanatoka huko Kilifi. Kwa pwani wiki inakuja. Kwa hivyo wale ambayo wanataka kurudi tuwapokea nyumbani. Nikaambiwa ati gavana na naibu gavana na senator na amina mpiga simu akasema hii ni samaki kubwa sana ambaye hataki ipokelewa huko. Hii samaki mpaka tokeo mpokee kwenye makao makuu. Wale wengine watapokelewa kule chini mashinani. Ndio mimi nikabadilisha mpango yangu nikaja hapo usiku. Hiji nije niwe na nyinyi hapa siku ya leo. Nasema karibu ni sana, sana. Katika Biblia kuna ile hadithi ya mwana mpotevu. Ambaye alirudi nyumbani. Hiyo Biblia hiyo hadithi mnajua sana. Sitaki kuyarudia. Sisi tunafurahi vile mmerudi hapa. Sasa mimi labda najua kiini cha pa kuliko nyinyi. Manake kwanza tulikuwa na Kingi. Kingi ni mtoto yangu ya kisiasa. Mimi nilimtoa yeye, aliletwa kwangu akiwa alikuwa wakili kule Mombasa mdogo sana. Ndugu yangu moja akamleta yeye hapo kwa ofisi yangu. Akaniambia mimi huyu jamaa anataka kujaribu. Mimi nilikamchukua. Nikamlea. Paka nikaenda naye kule Magarini. Kwa sababu nilikuwa naambia hao jamaa vile mimi najua Magarini. Nimetembea naye pembe zote za Magarini hapo. Nikimfanyia yeye kampeni. Ile mara ya kwanza. Alipokuja kwa bunge mimi mwenyewe kwanza nikaweka yeye kama waziri. Waziri wa mambo ya Afrika Mashariki, baadaye nikaleta yeye kwa mambo ya uvuvi. Akafanya hayo yote. Kisha wakati ya katiba mpya ilipokuja hii ya ugatuzi akaniambia nataka kujaribu mambo ya ugavana. Kambia sawa, tutakuunga mkono. Nimekuja sasa kutoka Magarini nikaleta yeye Kilifi mzima. Mfanya naye kampeni, watu hawakuwa hawajua yeye kule Kaloleni, kule upande ya Ganze, upande ile hata Malindi na nini hakujulikana. Mimi nikatembea naye kila mahali. Mpaka baadaye akachaguliwa kama gavana. Tena kachaguliwa kama gavana mara ya pili. Sasa hiyo kipindi ilipokwisha akaleta maneno ati anaona sasa kuuza ODM sasa pwani itakuwa ni mzito sana. Anataka kuwe na chama ya pwani. Ile pwani wanaweza kukaa kwa meza na watu wengine wakati rasilimali inagawanywa. Wanakuwa na sauti ya kipwani. Tukamwambia kama hiyo ndio itakuwa ni mtindo, kila jimbo wataweza kuwa na chama chao. Lakini hii kama inakuwa ni kila jimbo ni chama chao, ipi itakuwa ni ya kitaifa?
Maana yake tayari hakuna county inaitwa Pwani. Tumekuwa na serikali ugatuzi na sasa tuko na ma counties. Na rasilimali inagawa kule juu kulingana na uzito wa ma counties. Sasa kama watu wa Pwani wataendaje kwenda ku ati wanakwenda kuzungumza kama watu wa Pwani? Sasa wengine watakusema sisi ndio watu wa Nyanza tunakuwa kwa na chama chetu. Sisi ni watu wa magharibi, ni watu wa mlima na kadhalika. Hiyo ni kutenganisha chama inchi. Lakini maneno si maneno ambayo imeanza jana. Tumejua ya kwamba hii ilitoka zamani sana. Kwanza Pwani wakati wa ukoloni ilikuwa imegawanywa, kulikuwa na ile kanda ya Pwani ile ambayo inaitwa maili 10 kutoka kule Lungalunga huko mpaka Kiunga ilikuwa inaitwa ilikuwa ni majimbo, ilikuwa inaitwa the protectorate. Unaki ukiangalia ile map ya zamani ilikuwa na colony and protectorate of Kenya. Hiyo jimbo. Sasa wakati wa mazungumzo ya uhuru kule Lancaster House kulitokea delegation ambayo mingi yao walikuwa ni Waarabu. Walienda kule wakapeleka petition ya tunataka Pwani hiyo jimbo iwe part of sultanate ya Unguja Zanzibar. Ya ma delegation haya ikiwa